za jioni. Kwanza napenda kutambua uwepo wa katibu wa TPBRC. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wa TPBRC bila kumsahau Dr. Adija, mama wa nguvu, daktari wa wanamichezo. Jamani, mabondia mwe mnapanda mvua. Na pia bila kumsahau uwepo wa mwenyekiti wangu, maana bila yeye mimi singepanda. Bwana Mopao, popote uliponyosha mkono, kelele moja kwa Mopao. Jamani, mchezo wa ngumi ni mchezo pendwa, na nashukuru Mungu kwamba tunafanya ugomvi kwenye ulingo, lakini pembeni tuna mapenzi sana. Kwa hiyo tudumishe hii amani ambayo ipo ili tuweze kwenda sawa sawa. Tunahitaji tuandae sana michezo kama hii katika maeneo haya, lakini pia tunahitaji sana support yenu nyinyi wana michezo pamoja na wapenzi. Tutakapokuwa tunashuhudia mchezo na tutakapokuwa tunaondoka, tuweze kuondoka kwa amani. Hakuna vurugu, hakuna kupigana chupa. Hapo nje kuna usalama wa kutosha, kuna askari kama 20 hivi. Kwa hiyo ukifanya vurugu utajikuta huko Gogoni, kitu ambacho sio kizuri na tupendi tokee hivyo. Kwa hiyo tushangilie na tufurahie mchezo wetu. Meza kuu. Safi kabisa. Tupo nje ya muda, twende chap chap. Refari, kazi kwako. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya kwanza ya mchezo. Yeah.
mwisho wa raundi ya kwanza. Raundi ya pili ya mchezo.